Haya, tutembee nje, tutembee nje watu wa. Tumekuja Soweto. Tuliamua leo itakuwa ni leo. Tumekuja kuungana na nyinyi kwa maombi ya Jumapili. Vile nilisema ndani ya kanisani, nataka niseme tena hapa nje ya kwamba kumepambauka. Kumekucha. Jogoo shauka wika mara tatu. Amkini tuone kazi. Nini hapa watu wa Kayole na nini? Ni watu wa minifu. Tena ni watu wa shupavu. Watu wa jasiri. Mulisimama imara na sisi. Mwaka ile mbati nikuena pigana hawa. Tulisema kama ni mbaya ni? Kama ni mbaya ni? Tulikuwa tunakuja hapo Jacaranda Grounds. Si mnakumbuka? Mpaka wakaenda wakachukua choo wakaenda wakamwaga huko ndani. Si mnakumbuka? Lakini nyinyi hamkusita. Hamkusita. Tulikuwa ndani ya vita. Wale jamaa walifanya maovu mengi zaidi. Lakini tunasema ya kwamba two step forward, one step backward, we are still advancing. Retreat is not surrender. Retreat is not. Sasa tunaendelea sasa. Sasa mpaka tufike kule tulikuwa tunaelekea. Sawa. Sasa sisi tulikuwa na sababu. Tena tulikuwa na nia. Tulikuwa na lengo. Sasa hiyo sababu ni ile ile vile ilikuwa wakati ile. Sawa. Sasa tulipofika kule jamaa wakasema tuzungumuze. Nikamwambia kama unataka tuzungumuze, tutazungumuza wale wote ambao walichukua kiapo peke yake. Sasa tukakaa chini na Uhuru, tukaongea naye kwa kirefu zaidi masaa 13. Nikamwambia yale maovu yote ambayo yanafanyika, ile wizi ya kura ambayo ilifanyika, vile vijana wetu walinyanyaswa, wale watu wote ambao walipigwa risasi. Si mnakumbuka? Mnakumbuka? Haya yote zilizoongea juu yake. Sasa tukasema tufanye nini? Ndio sababu tukakubaliana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sasa yale ni maneno matisa ambayo tuliweka kwa maandishi. Tukasema kama yale naweza kutatuliwa, naweza kujenga Kenya mpya. Hiyo ni Kenya mpya ambayo tulikuwa sisi tunataka. Uhuru akasema anakubali. Nimwambia yeye kwamba Kenya hii kuna ubaguzi ya ukabila. Kijana anakwenda kutafuta kazi, ukisikia leo huyu ni huyu ni Wafula, jambo hii. Huyu ni Mtua, jambo hii. Huyu ni Nyango, jambo hii. Mpaka huyu fulani bin fulani aende jambo hii nyingine. Unajua hiyo? Eh? Tukasema tena. Tumeona kama kuna wizi wa kura.
kila mara kwa mara tukienda kwa uchaguzi mpaka kuwe na vita kwa sababu ya wizi wa kura, na ilithibitishwa ni mahakama ya Bwana Maraga. Sawa, tukasema hiyo, tukasema ingine, vijana hawana kazi, ufukara imemea, wakina mama wanaangaika. Sawa, yale yote yakafika mambo tisa, akasema ako tayari kuweka sahihi, akaweka sahihi na mimi nikaweka sahihi. Alafu nikamwambia sasa tuende nje tushikane mkono mbele ya Wakenya. Akatoka, tukatoka na nje mbele kule ya OP pale mbele, tushikane na Kibaki. Nikamwambia leta yako, na tukashikana mkono. Hiyo ndio handshake, sio? Hiyo nini? Hiyo nini? Kwa hivyo Uhuru watabadilika, Raila atabadilika. Nasema watu, Uhuru anadanganya Raila, ni hiyo takataka hiyo. Tutasimama pamoja. Mwambie tutasimama pamoja. Tutasimama pamoja au tunaanguka pamoja. Sawa? Sawa sawa. Sasa ndio tunakwenda kutimia sasa. Naelewa vizuri? Wale wengine sasa unaona walitoroka. Walitoroka. Wanasema ti handshake ndio imeharibu mambo ya Jubilee. Handshake ni simu inaharibu Jubilee namna gani? Raila ni waziri na manga, nini katika Jubilee? Niko waziri? Niko na ofisi ya serikali? Niko na ofisi? Wale ambao wanakula mshahara ya serikali, wanatembea na security ya serikali, wanajulikana, sio? Wana manyumba ya serikali, wala wanafanya mikutano, sio? Wanajulikana? Wanajulikana? Kazi imewashinda, wanaanza kusema atini handshake. At handshake. Wameshindwa na kazi. Waliahidi wa Kenya mambo mengi zaidi. Walikuwa wanasema tio, tukichukua hatamu ya serikali, tutazalisha kazi milioni moja kila mwaka kwa vijana. Hiyo kazi milioni moja mmeona? Mwana hiyo kazi milioni moja? Walisema ndani ya miezi sita itakuwa na laptop katika kila shule. Ati itakuwa ati knowledge based economy. Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona? Walisema ati watazali, ati watakuwa wajenga stadium. Stadium kwa kila county. Modern stadium sport complex. Umeona haya? Umeona? Hujaona haya? Na mabarabara walisema hakuna. Sasa wanarudi, wanaona yale ile imepiga ukingoni. Wanarudi sasa. Wanasema sasa mara hii mtu mdogo. Kana mdogo hasra. Adio ile mama wa mboga. Adio si mtu mkokoteni. Adini mtu wa Bilbaro. Hiyo ni domokaya. Domokaya. Bilbaro unafanya naye nini hapa Nairobi? Utafanya naye nini hapa Nairobi? Wao njia yao imefika ukingoni. Sawa. Tunataka sasa tuonyeshe vile kazi inaweza kufanyika. Sawa. Ndani ya BBI tumesema vijana. Tumesema kwanza tunataka kuona kama vijana wanapewa fursa ya kupata ujuzi. Skills training. Sawa sawa. Alafu wanapewa mkopo ya kuanzisha biashara. Na ambayo wanafanya hiyo biashara hawalipi riba mpaka miaka mitano. Kama hiyo biashara imeamuka ni atatoa interest. Sawa sawa. Hata wakina mama hivyo hivyo kwa soko za kina mama. Sawa. Tumesema ati hatutaki kuona kama vijana
wanazuiliwa na kubaguliwa kikazi kwa msingi ya ukabila. Sasa ile njia tunataka kufuata ni ile njia ambayo nchi kama Korea, kama Malaysia, kama India na China imefuata. Unaelewa vizuri? Pale ambayo walikuwa wanafundisha vijana kufanya kazi. Inaitwa skill training. Baada ya kufanya haya, makampuni makubwa makubwa walienda huko China. Ukienda kule China utakuta kampuni ya Mercedes hapo wanatengeneza Mercedes. Kampuni ya BMW iko hapo. Ford iko hapo. Toyota iko hapo. Peugeot iko hapo. Volvo iko hapo. Kule Korea. Hiyo ndio inaleta kazi kwa vijana. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Alafu walipopata maarifa wao vile vile wanatengeneza yao. Unaelewa vizuri? Sasa ukienda Ujerumani wanakuambia wewe ya kwamba it is cheaper to manufacture Mercedes Benz in China and bring it back to Germany. Sasa tunataka kuona kama Mercedes Benz inatengenezwa hapa Kenya. Unaelewa vizuri? Toyota inatengenezwa hapa Kenya. Sawa? Sawa sawa. Unaona vizuri? Hiyo itazalisha kazi mingi zaidi. Alafu hii mambo ya internet. Tunapeleka internet connectivity mpaka kwa village huko. Vijana wanaweza kuanzisha kazi akiwa nyumbani huko reserve. Anafanya kazi kwa kampuni ya Marekani au ya India huko huko reserve. Unaelewa sawa sawa? Eh? Hiyo inaitwa knowledge based economy. Ekonomi itafufuka, itaendelea kwa njia ya haraka zaidi. Vijana wetu hawatakuwa wanahangaika hapa na pale wakitafuta kazi. Sawa? Na wamama vile vile hivyo hivyo. Wamama vile vile hivyo hivyo. Na tumesema tunataka wamama waingie katika county assembly, waingie katika bunge. Leo sawa sawa? Sawa? Tumesema mpaka tuwe na two-thirds gender rule. Hiyo two-thirds gender rule sio baada ya uchaguzi ijao. Katika uchaguzi ijao tukipitisha BBI, wamama watakuwa one-third katika bunge ya Kenya. So eh, wamama watakuwa kule one-third katika bunge la Kenya. Vile vile tumesema gender-based violence. Vile vile tumalize. Mtu asipige mama ati huyo ni mwanamke. Sawa sawa? Akipiga mama huyo atashikwa na kufungwa. Sawa, unaelewa vizuri? Eh? Kwa hivyo BBI itaweza kuboresha uchumi wetu. Kenya itatoka kwa ligi ya fukara iende katika ligi ya nchi ambazo zimeendelea. Wakati hii kwa sababu ya wizi, corruption katika serikali, pesa iko chini sasa. SGR ilikuwa ni mradi ya Raila na Kibaki. Sisi tuliweka kandarasi. Contract ilikuwa shilingi bilioni mbili na laki saba. Walipoingia wakakafuta, wakatenda tena, ikapanda ikafika bilioni 3.5, kisha ikafika bilioni 4, ikafika bilioni 4 na nukta tatu. Kwa hivyo wamezidisha na dola bilioni 1 na laki sita, $1.6 billion. Hiyo ni shilingi bilioni 160. Hiyo ndiyo pesa ambayo naona mtu anatembea na helikopta anakuja hapa nataka kufanya harambee kwa grupu ya vijana, grupu ya kina mama, ati yeye anataka kwenda kangia kwa kanisa akipewa pesa na magunia kuweka kule. Unaona huyo? Hiyo pesa ambayo anakuja naye ni pesa ambayo ameiba. Haiko, hiyo pesa inatakana iwe ndani ya hazina. Sawa sawa? Hao watu natakana wawe kamiti, sio wanatembea na ndege hapa ba, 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 ba. Ati ni hasla. Taka taka.
Kwa hivyo vijana, ile ziara tulikuwa tunaenda, ile ziara yetu ya kwenda Canaan, wakati yake imefika sasa. Mko tayari? Vijana mko tayari? Mko tayari? Ngapi mko tayari nione kwa mkono. Tunataka tutembee pamoja. Nataka tutembee pamoja. Tukiwa pamoja na vijana, mnaona babu yuko hapa. Mnaona mama Pasari ziko pale. Mnaona Emilio Odhiambo yuko hapo. Mnaona Ndolo yuko pale. Mnaona Lando yuko pale mwana chiti. Maina kamanda. Kamanda yuko wapi? Tuko pale na Mbogo yuko pale. Na tuko pale na Secretary General Bwana Sifuna. Tuko hapa na Junet Mohamed Kiranja. Tuko pale Florence Odhiambo kutoka kule Migori. Professor. Maona hawa? Na tuko pale na Bwana Wanjala kutoka huko Budalangi. Tuko pale na Mheshimiwa Antonio Luoch pale. Na Bwana Atandi. Na vile vile tuko hapo na Bwana Osotsi kule ambaye ametoka kule upande wa magharibi ya Kenya. Simona hawa? Wacha kwanza babu aseme. Tuko hapa na Bwana Kaleb Hamisi. Embakasi Tibim, vijana ria, vijana ra, warembo ha, warembo mwe, wewe si mrembo wewe. Sasa wana Embakasi East, jambo ambalo ningependa kuambia ni ya kwamba huyu Ruto ako na degrees mingi sana na ako hata na certificates, lakini degrees zake na za certificate aliendea shule ya corruption. Ruto ako na certificate in corruption yenye alipata ya Langata school penye amejenga pale hoteli yake, si mnajua? Kama yeye ni asla ukweli, mbona alienda kunyang'anya watoto wa shule penye wanasomea? Hataki watu wasome kwa sababu anataka watu waendeshe wheelbarrow. Vijana Tibim, Ruto ako na diploma. Alipokuwa waziri wa agriculture, alitolewa katika serikali kwa sababu ya corruption. Ruto ako na degree. Degree yake ilikuwa ya Aror Dam corruption. Alafu si anaitwa daktari? Si ako na PhD? PhD yake ni Kimwarer Dam. Vijana Tibim, vijana ria, vijana ra, vijana tialala, warembo ha, wa mama mwe, ningependa kuchukua nafasi kuhakikishia baba ya kwamba BBI election ikikuja hapa Embakasi East constituency, tutapokuwa tukipiga uchaguzi ya referendum, baba, mbele ya Mwenyezi Mungu, na hapa na nahakikisha ya kwamba tutapata kura hapa zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni sana. Sasa nataka nichukue hii nafasi nikaribishe whip wetu wa parliament Mheshimiwa Junet Mohamed. Haya vijana wewe. Vijana wewe. Vijana Tibim. Vijana Tibim. Vijana Tialala. Nataka tuende tuzungumze hapo mbele.
pale ambayo wananchi wametungoja sana. Lakini mimi nina jambo moja peke yake ya kusema. Wengi wangapi hapa wanajua Ruto ni muongo mkono juu? Wangapi wanajua hapa Ruto ni mkora mkono juu? Wangapi wanajua Ruto ni mwizi mkono juu? Haya, twende hapa mbele tuongee. Tutasema yote, kwa nini yeye ni mkora? Kwa nini yeye ni mwizi? Kwa nini yeye ni mtu mjinga? Tutasema hapa mbele yote. Asanteni sana. Asante, Escort Commander. Naomba nafasi nzuri wakati msafara wa baba unaondoka. Twendeni pale nje, tuongee pale nje. Tutaongea pale, wajumbe wote wataongea pale nje. Wajumbe wote wataongea pale nje. Vamos, vamos, vamos.
kwa kona. Twende mbele dereva sasa. Sasa hivi nataka serikali iyatekeleze.
kama ile report kama ile ya nani ya kringla ile mambo ile ya TNC kama ya nungu kadhalik. Sasa pili, kuna zile ambazo zinataka sherehe ipadilishwe, legal amendments ya sheria. Tayari kuna miswada 12 ambayo imeandikwa kupeleka kwa bunge ipitishwe. Sasa tatu ni yale maneno nataka katiba ibadilishwe. Sasa haya ni kuboresha ugatuzi, ugatuzi ile bora. Sasa baada yao ni kupendekezwa kutoa pesa kule juu kumi mashinani kutoka 15 mpaka 35, 35% ya pesa itoke kule yenye mashinani. Sawa sawa, hiyo pesa ambayo inakuja 5% yake inakuja katika mawodi, yaani ward development fund ambayo itakuwa inaingia katika kila ward hapa hapa. Sasa kusaidia vijana na kina mama. Alafu vilevile tunapendekeza kwamba kuwe na pesa maalum ambayo inaitwa Youth Development Fund ya vijana, ambayo vijana wanaweza kukopa pesa pale kuanzisha biashara, na kuna riba wanalipa kwa miaka mitano mpaka hiyo biashara ianzie. Sasa vilevile tunaweka sasa commission maalum, youth commission inakuwa kama commission nyingine kama IEC, kama ni hiyo commission ambayo inaangalia tu mambo ya vijana, ili akisema ati 25% ya kandarasi aende kwa vijana, commission itakuja na kufanyika. Sasa alafu wamama vilevile imependekezwa, tunataka kuhakikisha ya kwamba asilimia 33, yaani one-third ya wabunge itakuwa na kina mama. Leo sasa wanasimama wasipochaguliwa watateuliwa mpaka tupige hii idadi ya 1% katika bunge. Sasa wanaambiwa nyinyi kama bunge tukiwa kubwa kabisa, bunge ya Uganda iko na watu 431 na shimu ya Uganda ni ndogo kushinda ya Kenya. 431 members of parliament ni nani wa parliament? Ni yetu 349 pekee. Naweza kudiriji wa mama wengine waingie kule ndani. Kile urongo? Kile urongo? Alafu vilevile tumesema ati wakati wa chaguzi kama kuna kampeni wakati ya kupiga mama, mama wasipige, usipige mama. Alafu hakuna pengine sasa wameanza kwa karibu, wanasema ati wao wanataka kushughulikia wananchi mdogo, lakini takaambia nini? Mambo ya wananchi wadogo wale ambao wanaitwa ni sisi. Sasa hii Nairobi hii, Nairobi hii asilimia 60 ya mali ya Kenya inazalishwa hapa Nairobi. 60% of Kenya GDP zinaenda Nairobi. Hapa Nairobi kuna ufukara kubwa zaidi, ukienda kule Mkurupa Njenga, ukienda Madari, ukienda Kibera, ukienda kule
hakuna maji, hakuna choo. Haya tunaweza kuyabadilisha. Tunataka kuboresha hali ya maisha na vitongoji duni. Tunaviviza leo kama vijana wanafanya kazi ya maana. Tunataka kuleta viwanda hapa taifa letu. Leo vizuri kule China, kule Uchina, ndani ya miaka 20 nchi ya China imetoa watu milioni na kitatu, 300 million people kutoka kwa ufukara na wakapaa kwa utajiri. 300 million people have been brought in China from poverty to many people of Africa. Sasa walileta ile sera zao na kutogoza viwanda kwenda China. Vijana wakapewa maarufu, wakafundishwa kazi ya ufundi. Sasa kampuni nyingi za kule Ulaya zikaenda China. Nakuta kila China kule na kampuni ya Mercedes Benz ikaenda China. Volvo ikaenda China. Peugeot ikaenda China. Ford iko China. Toyota iko China. Hyundai iko China. Naelewa vizuri? Hiyo ni njia ya kuleta pesa mzuri kwa vijana. Hiyo ni kutoa watu kwa fukara, sio kusema tunapatia wao vibali. Thank you.
tu ukipita na yeye wanakuambia mtawachana tu, mtawachana tu, ujue umeangukia kitu safi. Leo nataka kurudia hapa kama chama cha ODM hatuachani na mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Pahali ataenda hapo ndio kile tutakuwa, kwa sababu wamesikizana na mheshimiwa Raila Odinga, lazima hii safari tuimalize. Kwa hivyo ukiwasikia wanasema wao sijui nini, baba anadanganywa, kwani baba hivi danganya? Kwani baba hivi ingiza mtu box? Kwa hivyo tutatembea pahali Uhuru yuko, pahali Raila yuko, hapo ndio kusisi tunashikilia hapo. Asanteni sana watu wa Soweto na Mbakati, Mungu awabariki.
Vijana we! Basi mimi na hivyo mheshimiwa Asandi kutoka sehemu ya Aleko Usonga. Na nimeleta salamu kutoka Siaya. Wangapi wamepokea nyote kwa mkono? Nataka kusema hivi. Kwa nchi yetu ya Kenya, vijana wana kazi. Na mnajua kwa nini vijana wana kazi kwa nchi yetu ya Kenya? Wangapi wanajua? Zile pesa yote imewekewa nyinyi iliibwa na nani? Iliibwa na nani? Kwa hivyo sisi tunasema kwamba mimi ndio itafanya zile pesa zetu zote zinawekewa vijana, zinawekewa wamama, zinawekewa wazee na nchi yetu itaendelea. Asanteni sana. Tuko hapa na mheshimiwa Thomas Wood kutoka Madai hapa jirani. Haya vijana, nataka tuanze referendum Kenya. Unasikia vizuri? Nataka mhakikishie hivi. Raila Amolo Odinga, vijana wewe. Vijana wewe. Hii haitakuwa referendum ya kwanza ya Raila kupoteza. Vijana team. Jambo langu la mwisho. Katiba inaongea juu ya usawa kumaanisha equity. Inaongeza mali ya usawazaji kumaanisha equality. Inaongea about fair distribution. Na ni nini tunaongea about usawa? Ni mambo ya vijana wawekwe kwa meza. Ni mambo ya disabled wawekwe kwa meza na mambo yangalile. Ni mambo ya vijana ya, na wamama ya gender. Na inazungumuza pia mambo ya kabila. Kabila 43 za Kenya ziwekwe kwa meza. Kwa sababu ya hiyo, Uhuru Kenyatta hakufanya makosa kuongea juu ya kabila. If we can talk about disabled, it is fair play to talk about tribe. If we can talk about the youth, it is fair play to talk about the tribe. Na wewe ukiongea juu ya kabila mbili, it is fair play kuongea about kabila. Na ukiongea habari ya dynasty, it is fair play and it is right, and we will talk about equity and equalization ya makabila zote zikae kwa meza. Jambo langu la mwisho, vijana wao, hii referendum ni ya watu wa nyinyi, sio? Uhuru Muigai Kenyatta, mimi sasa ninadirect kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe uko katika presidency, una support handshake na BBA na mwingine pande ile ameiba pesa za Kenya anaenda kufanya naye mambo ya wheelbarrow. Ninataka kukuambia hivi, mheshimiwa Uhuru Kenyatta, fungua silinda, sio? Uhuru afungue nini? Silinda, asante sana. Vijana wewe! Vijana wewe! Vijana wewe! Unanipata? Tuko hapa na mheshimiwa Jemedari, chairman wa ODM Nairobi County, George Anadu Awera. Asante sana. Watu wa Soweto wote waone kwa hewa. Soweto! Nyangu ni machache. Mmetukaribisha vizuri. Tumeshukuru baba. Ameanza safari ya Nairobi. Na hapa Nairobi, sisi tunajua kwanza nyumba yetu, chama chetu ni ODM. Chama gani? ODM. Na rais wetu yule aliapishwa ni injinia Raila Amolo Odinga. Mimi nasema hivi, vile president alisema Vihiga, ya kwamba kabila mbili zimeshaongoza, wa Kalenjin na wa Kikuyu, na kabila zingine, na kabila ingine ni Raila Amolo Odinga. Mungu abariki. Asanteni sana.
sana. Watu wa Soweto, watu wa Embakasi East, ninawashukuru sana kwa kuwa. Na hapa baba, viongozi wetu walifanya kazi vizuri sana. My youth leader wote tunawashukuru. Uongozi wana Ampe, tunamshukuru kwa hapa Ampe Imoje. Machialeni wote, machamen wote, wamefanya kazi. Vijana ria! Tuwepo wewe! Tuwepo wewe! Mimi kama kiongozi wa vijana hapa Embakasi East, kwanza tunashukuru sana baba kukuja kwako hapa. Manake safari tumetembea na wewe ni mrefu, lakini sisi kama vijana hatujachoka. Baba tunakuambia kwanza BBI imepita na huko Ikulu ndio mambo yetu iwe sawa. Kwa niaba ya vijana wa hapa Embakasi, nataka niseme ya kwamba vijana wakiweka kitu mahali, tunaona wanasukuma wanagongwa. Tunataka kwa sababu saa hizi ni tuko kwa serikali, serikali ichunge mama wetu katika masoko, serikali ichunge watu wetu katika vibanda vile wakonazo ndogo ndogo. Asanteni sana. Tafadhali maji wacha hapo. Haya, wacha ni niongee alafu tuendelee. Haya vijana power, maji hapana, hapana, tutampatia nafasi sahihi. Maji wacha wewe, maji. Haya vijana power, vijana ria vijana timu, vijana kiala, niko na jambo la kuambia Ruto. Haya mate, sawa. Jambo la kwanza, tunajua Ruto venye yuko. Haya, sawa, huyo ni majimaji, tumemwona ni sawa. Vijana poa, vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Nataka kuambia mheshimiwa Ruto jambo chache. Jambo la kwanza, haya. Jambo la kwanza, nataka niambie baba aniwachie nafasi ya Embakasi zote tano, kwa sababu Ruto ametuchezea sana hapa nchini. Tuko na two institutions. Institution ya kwanza ni institution ya the president, institution ya pili ni institution ya baba. Vijana ria, vijana ra, vijana tibi. Jambo la pili, Ruto wako na degrees mingi sana. Ruto wako na certificate kwa ufisadi. Alienda kule Langata akachukua shule ya watoto. Alienda kule Amwarer na Kenaror akachukua shamba. Vijana ria, vijana ra, vijana tibi. Nataka kuhakikishia baba ya kwamba BBI hapa Nairobi itaenda juu. Asanteni sana. Asanteni.
Mheshimiwa, tumefika President of Kenya. Raila Amolo. Raila Amolo. Raila Amolo. Raila Amolo. You can go over me. You can go over me. I say you can go over me. You can. You can. I say you can.
kuzungumza. Twende sasa hivi sasa hivi baba. Asante, asante. Twende tena mbele baba. Wewe usijidhi kwanza. Twende mbele baba sasa. Asante. Simamisha hii gari. Roma pita mbele Jikon. Enda mbele Jikon. Enda mbele Jikon. Jikon enda mbele.
So
signatures ambazo mlitupatia kaunti ya Nairobi ilifikisha target yao. Ya pili, sisi tumesema hapa Nairobi mambo ya Ruto ni X. Mambo ya Ruto ni hapa Nairobi 2022 hakuna shortcut, hakuna mambo mingi. President Raila Amolo Odinga, na unajua tukiwa katika hiyo hali, chama yetu ni ODM. Chama yetu ni ODM. Nakaribisha ndano. Haya, muko tayari? Muko tayari? Nataka nisikie kwa sauti kabisa, wote mnapiga makofi na mnasema baba yetu. Haya, baba yetu. Twende, baba yetu. Twende. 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 Kwa hivyo mimi nasema niko siku ikifika ile mambo ya referendum, mjitokeze na hawa watu waone maajabu Nairobi hii. Kwa hiyo mimi nawashukuru, mmejitokeza kwa wingi na Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante, asante. Natambua hapa John, John youth leader of Just Club. Asante John. Nairobi oye! Raila power! Raila power! BBI power! Mimi nataka kumwambia Mike Mbuvi Sonko wawache kutukana baba, na mimi kama ni faa nitadili naye vile inawezekana. Asante. Haya, Secretary General Sikuna, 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 vijana nilisikia wanasema eti juzi Uhuru Muigai Kenyatta rais wetu ameleta siasa ya ukabila. Nataka niseme mimi nampongeza nikiwa Mkikuyu, kwa sababu hata sisi hapa mtaani mnajua mali safi lazima iende nini? Mali safi lazima iende nini? Kwa hivyo presidency wacha izunguke, 2022 ni Raila Amolo. Iko sawa. Tumemaliza. Asante sana watu wa Soweto. OSG, OSG. Soweto oye! Vijana oye! Yangu tulikuwa shukuru baba na baba. Mheshimiwa Karani, hapa Nairobi tutarudi ili tuelezee watu ile kitu iko ndani ya BBI, tumalize ile uongo ambao imeenezwa na wale maadui wa BBI. Asanteni sana. Mungu awabariki watu. Haya, asanteni sana wana Soweto. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tutarudi tena. Twendeni, twendeni. Mungu awabariki.
hapa. Namuleta? Kwa sawa? Wala wala, basi mpeleku.
kando. Leta, leta gari mbele. Kuja, kuja, kuja mbele. Kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele. Kuja mbele. Hapo, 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 hapo. Mungu tiyari.
Venezuela. Nobody can stop it. Let's go, let's go, let's go.